Usisahau kusubscribe. Hakuna lugha nzuri ambayo naweza nikatumia kuambia nyie ndugu zangu, familia, damu yangu ambao tumekaa muda mrefu sana tukiwa tunafuatia mambo ya geopolitics, na sasa yamegeuka kuwa geopolitics business, kwa maana ya siasa za uchumi za kibiashara, kutokana na sababu ambazo zilikuwa zipo nje ya uwezo wangu. Lakini ni ukweli usiopingika ni kwamba niliwamisi vibaya mno. Yani hata leo mnaniona ninazungumza, yani kuna namna fulani na feel kwamba nimerudi duniani kwa ndugu zangu ambao tulikuwa tumepotezana kwa kipindi kirefu kama mwezi mzima hivi. Wazee hamsikii sauti yangu wala muoni maoni yangu ya aina yote yale. Sasa I promise you guys I'm back, na nimekuja na story nyingi sana. Tuanzie kule Mashariki ya Kati ambako ndo kuna story nyingi sana ambazo zinagonga headline. Sikieni niwape kisa kimoja. Hawa wa Iran ni viburi kinoma. Yani kuna mambo ukiwaambia wanakutazama kama vile unaambia waache kupumua. Hii mbaya. Safari hii wametoka tena na msimamo wao ule ule. Kaimu waziri wa ulinzi wa Iran anasema wazi kwamba swala la makombora yao na droni zao halipo mezani kwenye mjadala kati yao pamoja na Marekani. Yani usijisumbue hata kuanza mazungumzo, kwa sababu jibu lao wanasema wamelitoa mapema. Yani Iran wapo kama yule mwekezaji wa Yanga anaitwa GSM. Ukimuuliza kitu chote kuhusu Yanga anakuambia Yanga bingwa. Sasa ndicho ambacho wanakionyesha wa Iran kupitia kwa kaimu waziri wa ulinzi pale Iran. Kwa lugha rahisi, Iran inasema hivi: kama unataka tuzungumze kuhusu mambo mengine sawa, lakini ukifika kwenye silaha zetu za kujilinda, hapo mazungumzo yamefika mwisho. Yani kwa kifupi, Yanga bingwa. Na si kwamba wameishia hapo tu, wanasema wataendelea kutengeneza makombora mapya, wataboresha droni zao na wataongeza nguvu za jeshi lao kwa kutumia wataalamu ambao wanao wao wenyewe. Sio mtaalamu wa kwenda kumuomba sijui Urusi, sijui kwenda kuomba Ufaransa, sijui Marekani, sijui Uingereza, sijui Dubai, sijui wapi. No, wanatengeneza watu wao wenyewe. Inaitwa made from Iran. Hawataki kutegemea nchi nyingine wala kuomba ruhusa kwa mtu yeyote pindi wanapotaka kufanya misheni zao. Ukisikiliza kauli yao unaona kabisa wanataka kupeleka ujumbe kwa Marekani, Israel na mataifa mengine ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakishinikiza Iran ipunguze uwezo wao wa kijeshi. Lakini Iran inasema hilo sahau kabisa. Kwao makombora na drone ni bima ya uhai, ni bima ya usalama wa taifa lao. Wakati wewe kwenye nyumba yako unajenga nyumba alafu naeka bima ili hata kama ikiungua uje ulipwe na ile bima, basi wao wanakuambia swala la kutengeneza silaha za nyuklia kwa Iran ni sawasawa na bima. Men, wanaamini wakikubali kuziacha au kuzipunguza watakuwa wamejiweka kwenye hatari ya kushambuliwa kiurahisi zaidi. Ndio maana kila mara unaposikia kuna mazungumzo kati ya Iran na nchi za magharibi, ujue kuna mstari mmoja ambao Iran haisogei hata hatua moja. Na huo mstari unajua nini? Mstari wa uwezo wao wa kijeshi. Yani hapa ndipo hawataki kabisa kusogeza mchezo wao. Wa Iran wameendelea kukazia pale pale. Huu ndio mtindo ambao tunauona sasa hivi wa Iran wameamua kuja nao, na wanasema tutabanana hapa hapa. Lakini pia tukiachilia mbali hiyo story, inaonekana mchezo wa Iran na Marekani bado haujaisha. Kivipi? Wakati watu walikuwa wanadhani kwamba mambo yameanza kutulia, Iran bwana wameibuka tena na kauli kali ambayo inaweza kuwafanya wengi waanze kuwaza mara mbili kwamba hawa Iran wanatoa jeuri wapi. Safari hii aliyezungumza tena sio mtu wa kawaida, ni jamaa mmoja anaitwa Mohammad Bagher Gharibaf, mmoja ya viongozi wakubwa sana waliopo pale Iran, kiongozi wa timu ambayo imekuwa ikisimamia mazungumzo muhimu kwa niaba ya Teheran katika maeneo mbalimbali. Na alichokisema ni kama kuiambia dunia nzima, mstafsiri ukimya wetu kama udhaifu. Narudia, mstafsiri ukimya wetu kama udhaifu. Amesema wazi kabisa kwamba Iran haitawahi ama kuuza haki zake kwenye mlango wa bahari wa Hormuz. Hilo ni kwao halijadiliki kabisa. Yani ni swala la uhai na kifo kwa Iran. Yani hapa labda niwaeleze kwa lugha nyepesi muweze kunielewa. Unajua, mlango bahari wa Hormuz sio bahari ya kawaida. Man, hapa ndipo sehemu kubwa ya mafuta ambayo yanasafirishwa duniani yanapita. Nimewapa hiyo story kwa kipindi kirefu sana, nikawaambia namna ambavyo mafuta yanapita pale, dunia inategemea vipi ule mlango, na kwa nini Iran wamemshikilia, mataifa gani ambayo yanapakana na ule mlango. Kwa hiyo ndugu zangu wote, na imani hilo mnalielewa vizuri zaidi. Lakini unaposikia jina la Hormuz, ujue unazungumza sehemu ambayo mataifa makubwa yote duniani yani
ufuatilia huo mlango kila baada ya sekunde 5. Yani mataifa makubwa yote duniani yanaufuatilia. Sio mataifa hayo makubwa ambao unafikiria kwa ukubwa wao ambao unautaja, yale mataifa ambayo yanataja ile hatima ya ulimwengu katika eneo la nishati. Hayo ndio tunaita ni mataifa makubwa ambayo anytime wanaofuatilia ule mlango wa Hormuz. Sasa baada ya vita vya mvutano wa hivi karibuni, kulikuwa na makubaliano fulani hivi ambayo yalifikiwa kati ya Marekani pamoja na Iran. Lakini Kalibaf anasemaje? Anasema hivi, watu hawatakiwi kutafsiri haraka sana ile makubaliano. Yani wasikimbie chap kwenda eti kutafsiri yale makubaliano, wataingia mkenge. Amesema kwenye makubaliano hayo kuna kipengele ambacho kinaruhusu meli kupita bila kulipia tozo, lakini na hapa ndipo wengi ambapo mtashangazwa, amesema msamaha huo ni wa muda wa siku 60 tu, tofauti na Marekani alivyokuwa akijitapa. Baba wa Marekani Donald Trump alivyokuwa akizungumza kwamba wametema ndoano, wamerusha taulo pamoja na mambo mengine. Ni siku 60 tu. Yani kwa lugha ya mtaani, Irani inasema hivi, tumewaruhusu mpite bure kwa muda mfupi kwa sababu kulikuwa na meli nyingi ambazo zilikuwa zimekwama baada ya vita, lakini msije mkafikiri hii ndiyo itakuwa hali ya kudumu. La hasha. Kwa mujibu wa Kalibaf, baada ya vita kuanza, baadhi ya meli zilishindwa kupita kutokana na hatari ambazo zilikuwa pale baharini. Kwa hiyo Iran wamekubali kuzisafishia njia, kuondoa mabomu ya baharini, kurejesha usalama wa njia za meli na kuhakikisha usafiri unarudi kama ulivyokuwa kabla ya vita kwa muda wa siku 60 tu. Yani huduma hizi za mwanzo zitatozwa kwa muda wa siku 90 tu. Hapo hazitatozwa kiwango chochote cha pesa. Baada ya hapo mambo yatabadilika kulingana na maamuzi ambayo yamefikiwa. Na si hili tu, Kalibaf pia ameenda mbali zaidi. Yani wanasema hivi, baadhi ya watu wanajaribu kueneza hoja kwamba mlango wa Hormuz unapaswa kusimamiwa na mataifa mengine au kuwekwa chini ya usimamizi wa kimataifa. Majibu ya Kalibaf ya moja kwa moja yamesema hivi, hili halitatokea. It will never happen. Yani hata walale halafu waamshwe kwenye usingizi watasema this is big no. Anasema Hormuz ni eneo ambalo mamlaka yake yanahusisha Iran na Oman kwa mujibu wa sheria za kimataifa, na hakuna taifa kinyangalika lolote ambalo litakuja kuamua namna ya kusimamia eneo hilo. Na ametoa ujumbe mwingine mzito, anasema mazungumzo hayamaanishi Iran imelegeza msimamo. Yani mazungumzo hayamaanishi Iran imelegeza gloves zake kwa ajili ya kupigana. Gloves bado zimekaza na bado anasema tupo kwenye mazungumzo, lakini lolote lile, yani Iran huwa inaingia mezani kufanya mazungumzo ikiwa imesimama imara kijeshi. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu au ninawavuruga. Kwa lugha nyingine, Irani wanaamini kwamba kama kuna nguvu ya kujilinda, hata ukikaa mezani kujadiliana, hakuna atakaye kuchukulia kwa uzito fulani. Yani kama wewe ni dhaifu, ni goigoi, yani unaombaomba msaada, unatoa mlio kila mara, halafu unaingia kwenye vikao vya wanaume mnajadili namna gani ya kumaliza tatizo fulani, usitarajie unaweza ukatoa sauti yako yoyote ile wakakusikiliza. Unatakiwa kustay strong na mwisho wa siku unatoa maamuzi ya kiume. Na anasema hivi, kwenye hiyo hati ya makubaliano waliosaini kati ya Marekani walitangaza kwamba wataondoa vizuizi vya usafiri wa majini mapema kuliko ilivyokuwa imepangwa. Iran inasema hili linaonyesha kwamba shinikizo la kijeshi pamoja na diplomasia vilifanya kazi kwa wakati mmoja. Lakini anasema hivi, Iran haitaachia haki zake kwenye mlango bahari wa Hormuz. Yani kwa hao watu wa Iran wanachojaribu kutuambia sisi binadamu wengine wa kawaida ni kwamba wapo tayari kupigana na wataipigania ile ardhi, kwa sababu vitu ambavyo vinataka kufanya na haya mataifa mengine ambayo yanataka kujifanya yenyewe ni kama yani wanaweka ile control katika maeneo hayo. Wao wa Iran wanasema hicho kitu sio cha kawaida, na unajua wameenda mbali zaidi. Wa Marekani wenyewe walisema hawataki kuona sijui Lebanon na nini na nini. Iran anasema hivi, kama Lebanon hata shirikisho kwenye hizo mazungumzo yetu makubwa kabisa hayo, basi wasitegemee kwamba kunaweza kukawa kuna mazungumzo yoyote yale ambayo yanaweza yakafanikiwa. Kwa hiyo unapomuona Iran unamuona Lebanon, yani that's the case being closed, kwamba
Ukiona kuna usalama umepatikana Iran, basi usalama umepatikana Lebanon. Lakini kama usalama ukipatikana Iran na ukashindwa kupatikana Lebanon, basi hicho chochote ambacho kinafanya kati ya Marekani pamoja na Israel pamoja na hiyo Iran ilikuwa ni kupiga tu mark time. Nimerudi ndugu yenu wa faida kabisa, tunaendelea kupeana ripoti za hapa na pale juu ya kile ambacho kinaendelea ulimwenguni, lakini kubwa zaidi hapa, endeleeni kusubscribe, kulike pamoja na kushare, pamoja na changamoto zote ambazo tunazipitia. I believe in God, lakini pia nategemea sana juu ya uwepo wenu ninyi ndugu zangu ambao tumekuwa tukikaa kwa kipindi kirefu, more than 4 years, tunapambana kuhakikisha tunaripoti taarifa hizi ambazo zinatoka katika kila pembe ya ulimwengu. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.